daliwa ame daliwa toto mwana mume wenye weza wa kipande ukukwe baba na mwana na lomja katiku kama mwezo na sasa na siku zote yale amina kwa ajili yetu mtoto amezaliwa amezaliwa mtoto mwana mume mwenye uweza wa kipande kwa ajili yetu mtoto Toto mwana mwema tutakia wawaiwa kariwa Ibebe kone tutakia wawaiwa kariwa Ibebe kone tutakia Thank you.
Somo katika waraka wa mstari wa kwanza hadi mstari wa sita. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa kuwa ni mng'ao kwa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, wakati jina alilolisi lilivyo tukufu. Injili ya Yohane sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Hapo mwanzo kulikuwako neno Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yote lilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote
wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Ulikuwako nuru halisi ambaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni amejaa neema na kweli. Yohane alishuhudia, akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye aliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote shangwe dunia mzima. Dunia inafanya shangwe. Sasa sijui sababu ilikuwa usiku watu waliongeza petroli kwani sherehe. Lakini leo watu wako kimya. Midomo haifunguki. Yaani utakapoenda kumkalimia nje mwenzako utatoa harufu kwa sababu utoe hewa ile sasa. Furahi mbele za Bwana kwa sababu kila mtu atakuwa na lake atakapokutana, basi nyumba sasa inafunguliwa kwa studio ya magungu. Wengine wakapanga Christmas angalau ndio siku ambayo kuna kula na majirani na watu wengine kunaohusika nao. Wengine watakwambia Christmas ni siku ya mtoko kutembea pamoja, kama vile kuko kwenye sinodi kutembea pamoja. Hiyo itakuwa ndio tafsiri ya watu. Ni siku ya amani, kwamba Mwenyezi Mungu alimtuma mwanae baada ya kuona kuna mafarakano kati yake na wanadamu, anakuja kuwa sasa daraja na mpatanishi kati ya wanadamu na yeye Mwenyezi Mungu. Na hii amani hii ndio maana hata alipozaliwa wa kwanza kuitambua, malaika waliimba utukufu kwa Mungu juu aliwa mwokozi, na anaendelea anataja kama mtu aliyeleta amani. Ndugu zangu, amani katika maisha ni kitu cha msingi sana. Amani tukiwa nayo katika ngazi ya taifa tutafanya maendeleo makubwa kabisa. Amani tukiwa nayo katika kanisa na imani inafuata. Sometimes imani Mungu anatutaka leo, kila mmoja wetu tunapotoka na tunapokuwepo hapa, tengeneza kuwa chanzo cha amani. Ulizoezoea magumbi, dharau, chuki, tengeneza, safisha, uwe mtu wa amani. Yaani ukianza wewe mwenyewe, atamka kikuangalia kwa huu leo watu wa amani, utaona amani na wao wanakutengenezea. Kama kulikuwa na mafarakano katika nyanja yoyote ile ya kifamilia, fikiri huku ni kutokuwa na utovu wa maadili na wala si mpango wa Mwenyezi Mungu. Toka katika bustani ya Edeni, ndoa ya kwanza ilikuwa ya kati ya mume na mke, na kutoka mume na mke ndio kunakuja kitu kinachoitwa procreation, uumbaji unakuja. Fikiria ndoa ya jinsia moja. Je, tutakuwa na vizazi baada ya karne moja mbele kama inavyokwenda sasa? Tunaomba udumishe amani katika familia zetu na taifa letu, Bwana. Kila mmoja wetu aongeze maombi binafsi.
Amen.
Tusikilize matangazo ya juma. Leo ni sherehe ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Dhambi ya misa takatifu itakuwa na nyanga. Watakatifu tunaoheshimu juma hili ni hao fuatao. Leo tunamheshimu mtakatifu Emanueli, mtakatifu Stefano shahidi. Jumanne tunaheshimu watakatifu Yohane mtume na Fabiola. Jumatano tunaheshimu watakatifu watoto mashahidi na Innocent. Alhamisi tunaheshimu watakatifu Thomas Baketi na Daudi. Ijumaa tunaheshimu watakatifu Felixi na Germana. Jumamosi na Noeli tulipata 75,900. Na kufanya jumla kwa makutano yote kwa juma mzima tulipata 484,850. Asante kwa wote walioleta mchango hii. Mungu awabariki. Amina. Shukuru wanajumuiya Mtakatifu Tadei kwa kuja kufanya usafi jana Jumamosi pamoja na viwawa na kwaya zote mbili kwa kufanya usafi hapa kanisani. Mungu awabariki. Amina. Nianze na vyombo vya ulinzi, jeshi la polisi na jeshi la wananchi kwa ulinzi wao waliotupatia toka jana usiku na mpaka leo. Nadhani sisi sote tunakuwa na imani na amani tunapoona majeshi hayo yako kwa ajili yetu. Nawashukuru sana, napenda